Sasa kuna hizi magari za Istrando zinabebeanga either OTC zikienda Istrando. Sasa dem amekanisha na charibest yangu hivi hapa, hapa kiti vile watu wanashia kiti. Sawa kwa amekanisha hivyo, huyu dem akaambia chari uchari wamekanisha ya kwamba simu yake haipati kwa kibeti na ajui ameiweka saidiani ya kibeti. So demu hako kaitika ile hali ya kuchokora chokora baga kopisi, anachokora chokora baga kifanya ya kwamba simu yake haifiki kwa kibachi. So wakabia uchari walikuwa mekanisha na ee, fanya hivi, siunifrashia simu yangu kwa sababu si get pale hiko. Uchari kwa sababu vile tunakuanga, uchari akachukua simu na akafrashi demu. Na simu haikulia kwa kibeti yake, lakini inaitana. Inaitana tu lakini haikulia kwa kibeti yake. So after a moment, wakati tu wanaendelea kuongea, wakasikia mtu ametoka nyuma ya gari kule the back seat akiambia makanga azime muziki ya kwamba simu yake imeimbiwa. So jamaa huyu mtu ametoka kule nyuma akapiga simu yake. Ile simu ililia, ni simu ya huyu jamaa huwa alikuwa ameflash. Na alikuwa tu ameishika na mikono tu hivi. So ule jamaa anasema simu yake imeimbiwa, akipiga ni simu ya huyo jamaa inalia. So within all time majamaa kama wengine watano wakasimama kwa gari. Wakaanza kusema huyu jamaa alikuwa amesaidia demu kuflash. Ni mwizi. Na ndiye ameimba simu ya huyo jamaa anasema simu yake imeimbiwa. Hapo ndio tukana hiyo unakuja kugundua kumbe huyu demu alikuwa amekanisha na uchari, alikuwa anasema simu yake imeimbiwa. Ako gang moja na majamaa wanasema ati simu yake imeimbiwa. Sio kulia daizi, na ndio na wanafanya kwa gari. Na usijaribu kuitikia mtu wa kumfurashie simu, achana yeye, mtu akae kivi yake. Wakati huyu demu aliambia uchari afurashi simu, kumbe hii simu haikuwa yake, ile ilifurashiwa ni ya jamaa mwingine. So wakateki hizo namba wakapatia jamaa mwingine kwa hiyo gari bado, kwa sababu inakuwa gang. Hiyo namba wakichukua, sawa washaijua namba yako. So ndio wanapiga sasa. Na kwa sababu wanajua ya kwamba huwezi jitetea, wanakuja majamaa kama watano pamoja na mademu, wanasema hiyo simu inalia ni yao. So bila kujitetea, huyu jamaa hakuwa na time ya kujitetea. Anasema hii simu ni yangu, hata ukuliza huyu demu. Ni mimi nimemsaidia kuflash na simu yake na iko inaikuingia. So vile wanafanyanga wakijua ya kwamba hiyo simu huyu jamani yake, wanasimamisha gari, wanaambia makanga simamisha gari, hii kesi tuikesi hapa nje. So unapata kama ulikuwa na simu na wanataka kukuimbia, mnashuka pamoja, mnaambia ushuke, ni lazima mkesi hapo nje. Na sikia, ukifika hapo nje ndio unaekelewa yako yote, simu yako inaenda hivyo na inaenda hivyo. Brother ikanairo kufurashia mtu simu, si uachane naye, si ukae na simu yako kwa mfuko. Kama una tweet, si tweet vitu zako. Kama una Instagram, si Instagram vitu zako. Kama uko Facebook, si ukae na bado zako. Kanairo ni kunoma, kaa na simu yako.